Mambo. Poa. Unaitwa nani? Liz. Unaitwa Liz. Mimi nimetokea kukupenda, ninakupenda na maanisha. Nakupenda pia. Unanipenda serious? Ndio, nakupenda kweli. Hem, ni chumu kwanza. Ni chumu basi. Andika namba yako. Huh? Andika namba yako ya simu sasa au unataka unichezee unipende? Nakupenda. Andika namba zako hapo. Ndio hiyo au sio? Nikusave nani? Liz. Na kusevu baby, namba yangu utaiona, sawa? Sasa sikiza, mimi nina njaa baby. Njaa tena? Sasa si mpenzi wangu, sasa mimi nikamilia ni shida. Mimi nina njaa, sijala mpenzi wangu. Sasa mimi nakula nini mpenzi? Eh? Juice na mandazi. Sawa. Sasa sikiliza baby. Mimi najua msalio sina. Sasa mimi nitakupigiaje afu salio sina. Nigera nkanoe vota utakao kupiga bila. Iwe kaka. So kaka niite mpenzi, ni kaka yako. Niite basi mpenzi. Nitaika vota nitakupigia. Wala usipokee, usipopokea wewe nikiukamata sema tunakata miguu. Sema sawa baby. Sawa baby. I love you. Love you too. Mbona mikono mitupu? Hizo mboga ziko wapi? Ni watoto kichoni kuta huko. Hatari. Kilichokuta nini sasa? Nimeenda baba zangu, nimekutana na mtu pale. Kanitongoza kwa baba na kaniambia nimkubalie, nisikatae. Kanomba namba ya simu, kachukua na hela zote kuondoka nazo. Usiniletee mimi mchezo wa kitoto. Mtu anakutongoza ile kibabe. Wewe ushafanya upumbavu wako mara yako huko ushagawa namba kwa wanaume afu nakuja wewe. Mtu kanitongoza kibabe, usinichezee kabisa mchezo wa kipumbavu. Sasa mimi kudanganya ili iweje? Kweli. Kwa hiyo ndo hizo mboga ziko wapi? Alipokutongoza ndo mboga zimepotea au? Ndio hela akachukua yote, sasa ningenua na nini? Eh? Kachukua na hela. Huyo mtu yuko wapi? Nimekutana naye tu njiani hivi ninavyokuambia. Nipeleke huko ulipomkuta. Eh, muuni afai, utajitafuta matatizo bure huko mengine. Eliza, usinipande kichwani. Nakwambia nipeleke. Hapa, nimekutana hapa. Ndio nilimkuta hapa. Wewe usinifai mimi mtoto mdogo. Hapa mtu anakaa wapi? Ndio maana nilikwambia hivi, nilikutana naye njiani akiwa anapita. Sio kwamba ndo anakaa hapa hapa. Wewe usiona mna nyumba hapa. Lizo unataka kupasua. Kweli, senti mtu anaye panja ukili utamkuta kati ya mpaa mna nyumba. Unaamua kupasuka? Hamna. Nakwambiaje? Leo mguu wako, mguu wangu. Mpaka tumpate wewe mpumbavu mwenzio. Lizo. Twende. Huyo hapo. Mwana anasumbua kwa watu. Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje mtoto mzuri kama wewe? Nataka niharibu sura. Nitaishusha sura yote chini huyo mwanangu. Baby vipi? Nani yako? Mume wako. Wewe mwa tembea na mke wangu. Sikujua kama ni mke wako. Samahani. Sasa sikiliza, kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Sasa wewe uko nikuone naye tena huyo. Sogea hapa kwanza. Sogea hapa wewe mtoto. Sogea wewe. Sogea huku. Sogea hapa.
Sikiliza wala kone kuone na itena. Kutenda kosa sio kosa, kuhudia kosa ni kosa. Huu ni mkiwa msera. Usimete shobo, umenyelewa. Huu mkiwa nani? Huu mkiwa msera. Msera nye ndo ilistamu msera mwapa kachino nzisi wani. Tembea mwanangu. Tende tundani tukau katika kumzika. Saa. Kwa sikiliza mine na kumzika na mkiwa angu ndani. Saa. Sita kifuji wa ondoka. Kaka.